ni mara ya kwanza akili yangu na akili ya Masai zinaenda pamoja. I think ukitaka sikio, ukisikia vitu huko Masai ameongea, Masai ameongea point. Point number one. Ukiona mbunge wako afanye kazi venye unataka. Ukiona CS venye anachaguliwa, afanye kazi venye unataka. Simama tukupigie kura. Wewe mwenyewe mtaki, simama tukupigie kura. Mbona nakuja kupiga mdomo, sijui atajui ni nyani ni nyani, hawatafanya kazi. Wewe mwenyewe simama tukupigie kura. Yeye ndio nyani. Mada nyingine. Ati kati ya Musyoka nani? Steven Kalonzo Musyoka. Oh, na Matiangi. Nani anaweza kuwa president ya Kenya? Oh, mimi kama moja kababa wanawa. Au wote Kindiki kuwa president, nani Kindiki kuwa president, tutakuwa ndani. Matiangi kuwa president, tutakuwa ndani. Kalonzo kuwa president, hawa tuwatatu batu tutafanya handshake nao. mimi sina sida. Tutakuwa lazima. Tutakuwa ndani. Lakini kati ya Matiangi, Kalonzo Musyoka na Kindiki, mimi kwa umoja ya kababa ni Eric Kindiki. Kwa nini nasema Kindiki? Kalonzo Musyoka amefuata baba mara tano tukaluzi. Atukupata. Aya, wacha nirudi kwa Matiangi. Matiangi, kitu tunaweza kumbuka na Matiangi, gazi ya sule zote alisema zipewa kala yelo. Aka chain nguo ya polisi blue. Ati sasa niambie, ati Matiangi akuwa president ya Kenya. Sasa hiyo nitakuwa Matiangi atakuwa dangerous hata kuzina Ruto. La kwa nini mimi nasema anaswanja niongee bwana nasema hili Kindiki. Oh, tumeona I think tayari tulikuwa tunaambia oh bado tunangoja kura sijui karatariti sijui karatariti tulingoja tukangoja hadi leo hizo kura zijarudi hadi leo. Tumejaribu Mujaluo ajaye kuwa president ya Kenya na tu saa hii bado atusimami juu tumeiro ya kutosha tusimami. Kikuyu amekuwa president ya Kenya. Muluya amesimama hajapata. Na nani Wakamba wamesimama hajaipata. So, kuna kabila mingi ni wachache hii Kenya. Wameru ni Wakisii. Sasa Wakisii Wameru ndio wako wachache zaidi. Ili tuchukue kile tupewe wako wachache kuliko yalikuwa wako wengi. Ndio tu mambo ya vita tuachane nayo. I think Kindiki anajua kitu anafanya. Mimi na support Kindiki juu ya kitu moja. Wakati ni William Samoei Ruto alikuwa amesikwa, alikuwa Hague. Alisimama na yeye. Anajua kazi yake. So, Eric Kindiki kwa president ya Kenya. Meru. Tuachane na sijui dalio asimame. Tuweke vice babu. Mulio asimame. So, Kindiki simama president. Na deputy wako ni babu Owino. Oskani boy. Sasa nina ingia. Kabisa wasi. Matiangi tutampea yes. Security. So, ningambia Steven Kalonzo Musyoka na kuomba kunyenyekefu. I support Matiangi. Na kuomba kunyenyekefu. Support Kindiki. 2032. Sio 2037. 2032. Juu sisi sahi kama sisi tuko kwa side kwa serikali na tuanze kudanganyana hapa ati kuna mtu anasimama atoe William Samoei Ruto sahi bado tuliiba Ruto aliiba hako kwa serikali ati sahi Ruto hako kwa serikali niambia tumepiga kura aende nyumbani sahi tuna train watu tunaiba sahi tumeanza kuiba kura sahi tunaiba sahi tuna vote. Sasa tuna vote. Ikifika 2027 kabla nyinyi mpige kura Ruto atatangaza. So to train Kindiki tembea Kenya mzima. Pia uko na sauti nzuri. WhatsApp wa mama wote na mademu wote, masilikweni wote wanapenda sauti yako. Uko na sauti ya uongozi.
ukuna sauti. So, Kindiki simama. Sahi naona kila mara wataki babu. Wakati ni babu, wakati wa maandamano walikuwa nasema babu ni mzuri. Sahi vitu zilikuwa na peana. Wanasema ati babu ni mtoto. Kwa sisi watu ambaye kesi, sisi ni wajinga tuchagua mtu kwa MP wetu. Sisi ni wajinga. So, babu Owino, uwache kubembeleza watu wa ODM. Usibembeleze hao. Kama ni mbaya, William nani, babu Owino, kama ni mbaya, ni mbaya. Kama ni mbaya, ni mbaya. Ati sahi, kila marati.